your system that is hacked, may the God of the ministry to you. Yaleza kuwa melia kwa sababu ya mapepo na majini ambazo zinakuandama usiku naye Mungu amesikia sauti yako. Usibabaike na usitishike maana Mungu amesikia sauti yako. Your system, spiritual system will not be. Kalibu GRA Church Githurai 44 na utaweza kupata muujiza wako. Kwa imani anaweza. Ni imani kwanza, ndani ya roho ikue kamili na ukue sasa ukileta sadaka yako inakuwa ya kukubalika. Lazima uongeze imani. Kwa sauti yako ni wito wako umehakiwa. Uachiliwe in Jesus. Kila Wednesday karibuni wote na mje mkitarajia Mungu awaponye. Kuanzia 6 a.m. mpaka saa 3 a.m. hapo tunaweza kufanya deliverance service, na kutoka hapo unapata one on one kuwa na pastor unamuongelesha na anaweza kukuombea, na hata kutoka jioni saa 10 unaweza kupata baraka zako. Kwa hivyo a blessing service kuanzia saa 10 mpaka saa 1. God bless you, we love you so much.